dove lo unie. Tu ti amore, amore per la mia vita, amore per la mia vita. Yeah.
wanataka kuwa economic empowerment ya wanawake. Na economic empowerment inaenda pamoja na political empowerment. If you are not political, economically empowered, you cannot be politically empowered. So hizo mbili zinaenda pamoja. Na hiyo ndio ilikuwa jambo la pili ambalo walisema wanataka waimize hapa Mombasa. Na la mwisho wakasema wana welfare. Hapa tuko na welfare mbalimbali. Wakasema wana welfare, wanataka watu wao wakifariki hapa Mombasa wapelekwe nyumbani kwa haraka. Wanataka walipwe hasa kuwapeleka watu wetu nyumbani. Nasikia hayo na mimi nikasema hiyo ya mwito tunaiku kabisa. Kipi ya muhimu, kipi ya kwanza wadue hapo wa pamoja. Kipi ya pili ni wadue kuwa empowered economically, ndio wawe empowered politically. Hii ya tatu nikawaambia ni rahisi sana. Unajua kununua hasa lakini uweke pale ungojee tu ikuwa inapewa watu kupeleka kule Western, kupeleka kule Nyanza. Ukipita iko banki hapo unasema hiyo mke inangojea nini kupeleka nini kupeleka. Nikasema hiyo mkekela mimi siwezi kuingia kwa hiyo. Wale mimi niingie kwa hiyo ekonomi kekipawa kwa inatolea kwa hiyo mpawa. Mimi kwa hiyo mkulipto niliongea na gavana wa kama Mheshimiwa Nasir na akakubali atatununua hasa mbili ambayo ninyi Waluhya na Wanyaluo mtakuwa mnajivunia kupeleka watu wenu nyumbani. Tayari siku ya leo ameniambia tayari ameweka katika bajeti yake. Miezi miwili mitatu mtakuwa na hasa hapa kwa mimi mtakuwa na uhuru kuelekea kwa viongozi wenu kwenda kukomboa na kupeleka watu wenu nyumbani. Kulienda tuwe katika makubwa
wakaunda kamati ambayo iliongozwa na Bwana Kadwale Seneta wa Kakamega. Mpaka sahii hakuna majibu, mimi mwenyewe sijapata majibu, tuko pale pale.
kupokea mwito wa haraka na kuja hapa kuungana na sisi. Tupigie makofi. Mnajua hii kabila ya Waluhya, kama umesoma kile kitabu historia ya Waluhya na Kinyo Lugege, Waluhya walikuja pamoja 1945 kwa jina yo Oluhya. Oluhya ilikuwa Kule Kisumu, kwa sababu hizo ndio tabu zetu.
mwenyewe mnajua sekta yako, mnajua mahali mimi niko saa hii kwa Baba Raila Amolo Odinga. Mnajua huyo ni kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, si ndio? Mnajua nyinyi wale wako hapa wengi wenu wanampenda, si ndio? Vamos.
hii sisi kweli inaathiri wananchi. Nataka viongozi wafanye kazi yao pamoja. Nitaanza na kumkaribisha MP wetu wa Westlands bwana mheshimiwa Wanyonyi.